and the entire body of Jesus Christ, Wokurumu Mozana Ramazana, where the saints of God, they come together, O Jehovah, my Father. We are praying for the unity of body of Jesus Christ, O Jehovah, my Father. It is not a divided body, O Jehovah, because your body is whole, O Jehovah, my Father. And when one part is hurting, O Jehovah, the whole body is hurting, O Jehovah. And you are praying for this unity for the purpose, O Jehovah, to declare the righteousness of God in the nation, O Jehovah, my Father, to pull down the work of the enemy, O Jehovah, my Father. We thank you, O Jehovah, for the work of God in the NBC, O Jehovah. We thank you for Donis and Nunu, O Jehovah, my Father. We thank you, O Jehovah, because you have called them, O Jehovah, to be the shepherd of your flock, O Jehovah, my Father, to heal the broken heart, O Jehovah, to heal, my Father, the ooze, Lord Jehovah, in their life, Lord Jehovah, my Father. My God, I'm praying for the every wound in their life, Lord Jehovah. They might be deep, Lord Jehovah. They might be bleeding so much in their life, Lord Jehovah. Nobody knows, Lord Jehovah, where they go through, Lord Jehovah. Nobody knows them in the heart of their life, Lord Jehovah, my Father. But you want to bring every hill, my Father, every sky in their life, every wound in their life. That tonight, Lord Jehovah, you are going to heal them, Lord Jehovah, fresh, Lord Jehovah. That the Lord, you are going to touch them in a mighty way, Lord Jehovah. That they are going to move, Lord Jehovah, in a new dimension, O Koromo Mozana. They are going to have a new wine, Lord Jehovah. The Spirit of the Lord, Karama Mazana, Rama Mazano, Rokoromo Mazia, Rama Mazana, Rama Mazana, Rama Mazano. Many questions, Lord Jehovah, in their heart, Lord Jehovah, that you shall answer them, Lord Jehovah. That God, you shall touch them, Lord Jehovah, because it is you call them, Lord Jehovah, even before the foundation of the earth, Lord Jehovah. You ordained them, Lord Jehovah, and you knew a time like this one, Lord Jehovah. They shall be in Columbus, Ohio, Lord Jehovah, doing what God you called them to be, Lord Jehovah. And that's why we surrender this work before you, Lord Jehovah, fresh, Lord Jehovah. Renew them afresh, Lord Jehovah. Now they shall mount up with wings like eagle, Lord Jehovah. They shall and they shall not get to hell, Lord Jehovah, my Father. They shall be anointed of you, Lord Jehovah, and every need in their life, Lord Jehovah, in the NBC ministry, Lord Jehovah. We are calling provision, Lord Jehovah. We are calling healing, Lord Jehovah. We are calling unity of purpose, Lord Jehovah, in the body of Jesus Christ, Lord Jehovah. We rest against every division, every work of the devil, Lord Jehovah, in the name of Jesus Christ, Lord Karamazana. We want to see the unity of purpose, Lord Jehovah, even to do what God you called us, Lord Kolomo Mazana, to save the lost, Lord Jehovah, to reach out the world, Lord Jehovah, for Jesus Christ, Lord Jehovah. We thank you for every financial burden, Lord Jehovah. We are lifting every burden unto you, Lord Jehovah, because you are Jehovah Jireh, the one who provides, that you shall provide everything, Lord Jehovah. And we worship you tonight, Lord Jehovah, as we sit down and hear your word, Lord Jehovah, as we continue calling upon your name, Lord Jehovah. We surrender our spouse, Lord Jehovah, wherever they are, Lord Jehovah. We surrender their children unto you, Lord Jehovah, that God, you shall wash of us, Lord Jehovah, in 2018, Lord Jehovah. You are the shepherd of our soul, O Jehovah. You are the shepherd who grace us in good passage and away from leper. We worship you, we honor you, and it is in Jesus' name we pray. Hallelujah. Let's go quickly to the Word of God, just to give us a few scriptures and a word to encourage us as we pray tonight. We have a few things to pray for. Tuna mambo machache ya kuombea, lakini tuyaangalie kidogo maandiko. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya tatu, mstari wa tatu. 1 Corinthians chapter 3, verse number 3. And then we'll read 1 Corinthians chapter 11, verse 18. So, chapter 3, verse 3, and then chapter 11, verse 18. Let's read. Tusome.
For you are still fleshly. For since there is jealousy and strife among you, are you not fleshly? And are you not walking like mere men? Chapter 11, verse number 18. For in the first place where you come together as a church, I hear that divisions exist among you, and in part I believe it. What else if you will? Kanisa in Corinth, the Corinthians had received walipokea wokovu kupitia mafundisho na imani yao kuongezea kupitia Paulo. Lakini baadaye Paulo akaanza kugundua kwamba katikati yao kuna vitu vinaanza kujikuza. Kumbuka haviko vinajikuza kupitia tu watu ambao ni watu wachanga, watu wengine hawakuwa wachanga sana kiroho. Lakini ni roho ya mgawanyiko ilikuwa imeingia. Anaanza kuwaonya kwa kuambia namna ambavyo mwili unaruhusu vitu ambavyo vinaleta mgawanyiko wa rohoni. Mungu atusaidie. Lakini ukiendelea kusoma maandiko utakuta namna ambavyo shetani anatumia vitu fulani fulani kama weapon, kama silaha ya kuwagawa watu, kwa sababu anapofaulu kuwagawa watu ameondoa nguvu. Tunasemaga umoja ni nini? Umoja ni unity. Has power. Unity brings more strength. When you feel like you're by yourself, it's so easy to give up on anything. But when you feel like you have somebody backing you up, unaposikia kuna mtu mwingine, kuna watu wengine wako na wewe na kutia moyo, inakuongezea nguvu fulani. Bwana asifiwe sana. Amen. Shetani analijua hilo vizuri sana. Na ndio maana watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Bwana asifiwe. Amen. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Ni neno fupi, ni mstari wote tumeusoma. Lakini pamoja na kuwa watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana, kupatana kwao lazima kuwe kuna misingi. Kwa sababu ukipatana na mtu asiyekuwa na msingi somewhere, atakuacha. Ukipatana na mtu ambaye hajajaa akawa na misingi mizuri somewhere, atavutwa. Na shetani huwa anajua wale ambao ni weak. Na ndio maana ni muhimu sana kwa wale ambao tunaendelea kukua kiroho kulijua hili. Kuna vitu vingine, do not expose them to a weak person. Sini sisi mashahidi, kuna vitu vingine hatuambiwa watoto wetu. How comes we are very good at hiding some things from our children, but yet as much as we feel we have grown up in faith, we still can share with people who are weak in the spirit. That's powerful, Pastor. Maandiko yanakuambia tusipande mabaya kwa watu wengine. Kuna information zingine you can only share with somebody who is matured. Not only who is matured, somebody who also has a biblical understanding. Ukimaliza kumwambia, you are expecting a positive response. Mungu atusaidie sana. Amen. Maandiko yako yanasema pia kwamba tunayo hukumu kubwa tunapowakwaza mmoja wa wadogo wa Yesu. Anazungumza alipomshika mtoto mdogo, mnakumbuka? Akasema nini alipokuwa mshika mtoto mdogo? Atakaye kuwakwaza wadogo hawa. Jamani, tuko pamoja. Kwa lazima tuwe waangalifu sana. Shetani anatafuta mlango.
And many times when you conquer and conquer and conquer and conquer and conquer and begin to receive the blessing, and this blessing come and that blessing come and this blessing come, the devil watches because he knows somewhere you're going to get used to conquering and receiving the blessing, and you're going to let go of the very important foundation, and before you know, the devil finds a space. Now ambia shetani kipataka nafasi akawa angusha baadhi yetu kumrudisha ni kazi na bahati mbaya asiye anatoka nyumbani mwako, maana wewe ndio utakao kuanza kulia. Mnanisikia? Wewe ndio utakuwa wa kwanza kulia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo huwa namshukuru Mungu, huwa naanza nikakaa nikaanza kutafakari jana saa 7 saa 8 usiku. Out of nowhere, this name comes to my spirit. Nikaanza kutafakari, nikakosa usingizi kabisa for over an hour. And when God begins to speak into my spirit like that, something is cooking. Now my job, I like one thing about my job. I don't have to push anybody. All I gotta do is I say. Ni mimi tu nabakia nasema. Na shetani akipata nafasi sehemu ya kwanza, huwa haji kudestroy kidogo. Mnanisikia? Huwa hajaji kudestroy kidogo. Atapiga hasara mpaka ukashindwa kuamini, mpaka atabota hata blessings zingine ambazo tunazisubiria. Tumekaa hapa tunajenga kanisa, kujenga kazi ya Mungu, tunaendelea mbele, tunainuka, tunasonga mbele, lakini trust me, shetani anachukia hapa tulipo. We've made such a great progress. Tumefanya hatua kubwa sana. Na hapo ulipo hata wewe katika mambo yako umepambana. Look at 2018. This is 2018. There are devils you have conquered in 2017, but you feel like you're about to break into a blessing. Every time a year goes, a new year come, trust me, you're coming closer to your miracle. Every year, 1 year goes, 1 month goes, and another month comes, you are going towards closer to your miracle. And every time you make a step towards your blessing, the devil hates. He desires to distract you. He desires to disfocus you. If he can detour you and make you late, he'll do all he can to make sure you do not receive that blessing. Because why? When we receive a blessing, God gets the glory. We begin to share with everybody. We begin to tell how great our God is. Tunaanza kushare kila mahali, jamani, Mungu ni mwema, amefanya hili. Na tunapoanza kueleza wema na uzuri wa Mungu everywhere, the devil does not want such praises to go around. So if he can cut them off, I said this one time, I want to say that again, I'm tired of half miracles. Ukichunguza, tulia sana. Kuna baraka fulani na miujiza fulani mingi sana kwenye maisha yetu, inakuwa nusu nusu, haikamiliki yote kikamilifu. Unaanza biashara somewhere, inakuwa kama ina stuck hivi. Unaanza ukapata mchumba somewhere, haikamiliki. Unaanza kupata kazi somewhere, ukaanza kuona, unaanza ulifurahi ulipoipata kazi, lakini sasa unaanza kuona hii kazi vipi tena? Ni kazi ya mwovu shetani, ni kazi ya ibilisi kutufanya tupate miujiza nusu nusu. Na hiyo kazi hakuianza leo, alianza tangu huko nyuma.
You get the victory, but it's not 100% victory. Unapata ushindi, lakini sio ushindi kamili. Bwana anakubariki, anakupa labda mume au mke au mtoto au watoto. Lakini shetani anakuja kwenye hiyo hiyo baraka. Ndio maana maandiko yanasema msimpe shetani nafasi. Kuna namna nyingi sana tunampa shetani nafasi, ndugu zangu. Kuna namna nyingi tunampa shetani nafasi, na akipataga nafasi shetani, jinsi alivyobingwa, anaitumia vizuri sana, anaitumia kisawa sawa. By the time umemfukuza, ameacha damage. Ndio maana kukua kiroho ni kwa muhimu. Kuna damage zingine ukiangalia is irreversible. Inakukumbusha kwamba where I'm going, gotta be careful. Ushaona kuona, si unajua makovu ambayo kovu halitoki. Kovu liko pale pale. Na makovu mengine mabaya sana, linakuacha disformed. Tuko pamoja? Linaacha limebadilisha your origination, your original way. Kuna mahali shetani akikamata vizuri, damage anayoacha huwezi kuifix. Ni sawa sawa na mzazi ana mtoto, amemkuza kwa bidii, amemlinda kwa bidii, alafu somewhere mtoto anafanya maamuzi ambayo yanaharibu mtazamo wa maisha yake. Ule mtazamo unapokuwa umeharibika, hata kama kuna mahali utaweka mambo vizuri, urekebishe, uanze safari upya, kuna damage tayari. Na damage zingine kama nilivyosema, you can fix them. Mungu atusaidie. Ndio maana we have to put our foot down. Lazima tuweke mguu chini, tukatae, tukemee kila mlango na kila mahali ambapo tunahisi shetani anataka kupitia. Kila mtu awe mlinzi wa wewe mwenyewe kwanza, kabla hujawa mlinzi wa mwenzio. Wakati mwingine unaweza ukawa na jina kwenye akili yako kwamba nafikiri atapita kwa haa, brother so and so, sister so and so. Usijua kama atapitia hapo hapo kwako. Mungu atusaidie sana. Na wakati anafanya hivyo, shetani anajua kabisa kwamba kuna watu wengine wanaendelea kuja kujiunga na kanisa. Kuna watoto wa kiroho wengine wanakuja kutembea kanisani. Kama akiweza kutuweka nje ya mstari, hata hao wanaokuja hawataweza kupokea kile ambacho Bwana anataka wakipokee. Na kwa hiyo unakuwa ni mwendeleo wa uharibifu juu ya uharibifu, maana ndio kazi ya shetani. Lakini wale ambao wanaelewa kazi ya Mungu, wanaelewa seriousness ya Mungu, wanaelewa namna ambavyo shetani mshtaki wetu ibilisi, kama simba au ngurumai, anatafuta mtu ameze. Wale wanaoelewa damage ambayo shetani anaweza kuikosi, we got to watch, we gotta be vigilant, we gotta be watching and be ready, kwa sababu shetani hapaswi kupata nafasi hata kidogo. Yule ni muhuni sana. Mungu atusaidie sana. Shetani akipataga kamlango kwenye ndoa yako, Bwana asipokusaidia, ndoa isipovunjika, utaachwa na damage ambayo kuiponya ni kazi sana. Hebu niambie, how do you heal from mwanaume au mwanamke ambaye ulikuwa unaogopa sana asichukuliwe na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, akaja akaishia kuishi naye au kulala naye, yakatokea kutokea, hata kama ilifika mahali fulani hakuchukuliwa na huyo mtu,
just thinking kwamba mke wangu au mume wangu amelala nje. How do you heal your mind? Na usipokuwa mwangalifu wewe mwenyewe pia unaweza kutafuta ku revenge na wewe ukatafuta malizia. Ha? Msimpe shetani nafasi. Kazi au desire alionayo shetani ya kutugawa, ya kutufanya tuchukue sides. He is wrong, she is wrong, I'm right. Nasikia nachosema, narudia tena. He is wrong, she is wrong, I'm right, she is right. Hiyo, hiyo. Tena ukifocus sasa kwenye she's wrong, he's wrong, I'm wrong, she's wrong, she's wrong. Ukikaza zinajaa, zinajaa. Nilikuwa naongea na Pastor Norm jana. Kuna vitu ukianza kuvitafakari vya uchungu. Ukatafakari, ukaendelea kutafakari. Ulipoanza ulikuwa na smile, ulikuwa okay, ulikuwa normal. Baada ya kutafakari vya kutosha. Unanisikia? Baada kupata muda wa kujijaza every negative thing, every negativity, ukaweza kufeel every anger and everything, ukimaliza is either unainua simu, unapiga simu ambayo ulikuwa upaswi kupiga. Na kama sio mtu wa kumpigia simu, unakaa naye hapo ndani, utamwita uongee naye maneno utasema. Ukitulia unatafuta ku reverse, na kitu kikishatoka mdomoni, there's no way you can take it back. Give me a little more voice. There's no way you can take it back. Bwana asifiwe. Amen. Wakati nalitafakari hili swala ambalo shetani yuko nalifanya, lakini nikamsikia Roho Mtakatifu anasema shetani pia anatafuta namna kuwaingizia watu roho ya kuto kupenda rebuke. Napendaga kuchukua mifano ya watoto wetu. Can you handle your own baby telling you or showing you attitude that you cannot rebuke him or her? Ebu nisaidi mungali jirani yako. Mwame, can you handle? Mulize. Usiogope kumjibu kwa sauti kubwa, naona kama unamjibu kwa kichwa kinafanya. Na kwa nini unajua kwa unajibu hivyo? Na wapendaga wa Marekani, hasa wa Marekani weusi, nawapenda sana. Kuna kitu kingine unaweza kumwambia tu kama mfano, yeye anakiingiza kwenye reality. Alafu ana react as if. Steve Harvey alitoa mfano. Anasema alikutana na mama mmoja mzungu, akamwambia, "Yaani mtoto wangu anakupenda sana, ni akijoko hapa atachanganyikiwa." Akasema, "Okay, sema nakuomba sana unaleta kidogo." Akasema, "Okay." Yule mama akamtafuta mtoto, akamwona kwa mbele, akamwita, "So and so." Mtoto hageuki. Mtoto anamwambia, "Mama," anamwambia, "So and so." Mtoto akamjibu mama, "Bite me, mom." Steve anasema, "Niliposikia nikasema, what? Huyo ndio mtoto anataka kuonana na mimi." Anasema, "I gotta watch the end of this whole thing, because this is, it's not a joke." Finally, akaweza kumlete ule mtoto. Yule mtoto akaanza kubehave vingine vingine pale. Kabla hajaonana na Steve, hicho kilichokuwa kinatokea kati ya mama na mtoto. Steve anasema, "Hebu nichukue kona kwanza niangalie ile picha." Eti, meanwhile, when that movie was happening, akatokea mama black na mtoto wake.
akajishika mdomo hivi na kiuno. Akasema Mungu wangu, my God. Akabwe mtoto. Unaona kile? Alikuwa na mtoto wake na yeye. Ehe. Unaona anafanya? Siku utafanya vile. Wewe utanikoma. Akaanza kumpiga. Mtoto hajafanya chochote. Si mnanielewa? You gotta feel that kind of thing. You gotta feel that thing. Mtoto mdogo umemzaa, miezi tisa tumboni. Unatapika mke wako au wewe mama, unatapika, huwezi kulala vizuri, unaenda shikwa OBGYN whatever unajua wenyewe. Unahangaika sio hiki. Bwana Dennis, bwana ziwe sana. Kitu nzito hiyo rafiki yangu. Mama unampeka, kuna mahali pale kwa OBGYN huko ndani. Unasikia bwana? Kuna vitesti vya aina mbalimbali, maumivu ya aina mbalimbali, unataka kujua hali ya mtoto sio nini, yani unapitia vya uchungu mbalimbali. Miezi tisa kanatokea katoto kanakutesa, siku unatoka alafu unaanza kuhangaika nako, unakakuza kakiwa kachanga, kanakunya, unafanya hivi, unahangaika nako tu, unakapandisha eti kanafika mahali kanasema bite me mom, kanasema, kanaanza kusema eti you can rebuke me. Utamuinua kwa nywele zake. Ni vile tu hapa tuko Ulaya na unatoka shindo. Hata hivyo kuna ambao unajitahidi unampeleka chumbani. Na kama inabidi kesho asiende shule kwa sababu ya mkongoto, shule haendi. Ili apone, akaenda shule kustokea kashe, sema amen. Sema haleluya. Kwa shetani amefaulu kwa kiasi kikubwa sana kwenye makanisa mengi. Kuinua roho ya watoto kutokupenda rebuke. We cannot handle our own kids if they come up with that kind of spirit, but yet we want the pastor to be okay with us. I wish I had time to talk about this thing. It's very disturbing. Thank you for putting that music down. It's very disturbing. Inasumbua sana. Na kama shetani anaweza kasumbua mind ya mchungaji au mind ya mzazi, anajua kwamba atamlimiti from being effective. Shetani akiweza kusumbua mind ya mke, unanisikia? Shetani akiweza kusumbua mind ya mke, anamlimiti from becoming or from being an effective wife. Shetani akiweza kudisturb mind ya mzazi, and I'm limited from being an effective mother. Tuko pamoja? Kwa lazima watu wa Mungu, lazima tuwe waangalifu, tujue kulio kwenye viatu vingine, tuweze ku feel vitu vya namna hiyo. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Tumpinge, Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atakimbia. Lazima umpinge. Lazima umpinge. As much as you feel you have the right to say whatever you want to say, if you think you have known God for quite some time, you've got to know how to say no to the devil so you do not give a place to the devil. Lazima ujue kumwambia shetani no, ili usimpe nafasi. Yani afadhali utembee na maumivu ulionayo huku umemwekea ngumu shetani asiingie. Maana akiingia halafu una hayo ulionayo moyoni, anamimina tu mafuta tu. Ukiwashwa mnasema eti sijui Gladys ni mkimya. Gladys huwa haongei. Hata ukimtukana nasema God bless you. Kuna nerve utakiwe kuiguza. Huyu mama yangu mzee wa kanisa Gladys, kuna unaweza kaenda naye ukidhani kwamba huyu unaweza kuwa unasukuma hivi. Anaweza kuacha unasukuma hivi. Nasukuma hivi. Kuna watu wanajua. Sukuma hivi. Sukuma. Kuna mahali. Tasikia habari yako. Bwana tusaidie. Lazima tufunge kila mlango ambao shetani anaweza kautumia. Unajua umoja ni kitu kigumu sana.
Hatuwezi kuwa na umoja kama mind haziko pamoja. Hatuwezi kuwa na umoja kama mind haziko pamoja. Hatuwezi kutembea pamoja kama hatujakubaliana. Tukiwa tumekubaliana kwamba tunakwenda mbele, tunajua kwamba dhambi hairuhusiwi, manake dhambi ndio mdudu wa kwanza atakayetusababisha tuachane. Si mnajua vile? Hello. Kwa lazima kwanza kubaliano la kwanza tusi entertain dhambi. Mungu atusaidie. Maandiko yanasema tuhurumiane. Kwenye kuhurumiana ni kwa muhimu sana. Amen. Naomba tusimame. Tutakwenda kuomba, nitamwomba Joe akae kwenye keyboard. Tutakwenda kutumia muda uliobakia kuomba kwa ajili ya unity, kuvunja mapepo na roho na maneno na attitude na chochote ambayo shetani amesha kifanya ambacho hatukijui. Wengine tunakwenda kwa kunongoneza Roho Mtakatifu, tunakunongoneza something is cooking, would you don't know nothing. And katabia yetu ukishamnusa tu kama something is not right, unakosa raha, unadai kwenye kuomba, halafu vitu vingine vitakuja kutokelezea baadaye. Nataka tufunge kwa kufuli ngumu sana milango yote ambayo tuliachaga wazi. It's one thing to close, another thing to lock. Whatever door we thought we closed but did not lock, gotta go back and lock that door. Amen. Nataka umshike mwenzako, msogelee mwenzako, mshike mkono. Halafu tusema maneno haya pamoja kama maombi, sehemu ya kwanza ya maombi yetu. Sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa pamoja tunakuja kwako, tunatubu dhambi zetu binafsi, dhambi za watoto wetu, dhambi za familia yetu, na dhambi za kanisa. Hatuzijui sote, lakini tunatubu kila dhambi. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe. Tunavunja kila dhambi iliyokwenda, iliyokwisha kutengenezeka ikaweka nguvu inayoleta shida. Tunavunja nguvu yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunavunja mapepo yanayofuatia ndoa zetu, familia zetu, watoto wetu, kanisa letu, mchungaji wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti: kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sauti: kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza sauti: kwa jina la Yesu. Naweka moto, moto, moto juu ya mapepo, juu ya roho zinazotokana na shetani, kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto. Sauti: kwa moto, kwa moto. Tunavunja kila tabia, kila tabia iliyopata nafasi katikati yetu. Tunafunga milango iliyoacha wazi kwa jina la Yesu. Kwa ulimwengu wa roho tunaifunga milango iliyoacha wazi kwa jina la Yesu. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Achia huo mkono, anza kuomba peke yako. Nataka uanze kumwombea mtu yote ambaye unamfikiria. Muombea rafiki yako, muombea jirani yako. Ukimaliza kumwombea jirani yako, Elder Gladys atakuja kutuongoza kwenye maombi.
alafu nitamrudisha tena. Karibu Gladys. Tuanze kuomba kwa sauti na kwa nguvu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Midomo tuombe kwa sababu tuko kwenye vita. It's a warfare prayers, just no quiet. Please open your mouth wide and pray anything you feel in your heart. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena Mungu wetu kwa siku ya leo Baba. Asante kwa upendo wako, asante kwa kutufikisha nyumbani mwako Baba. Tunakushukuru Mungu wetu, umetulinda siku zote za maisha yetu na familia zetu. We appreciate my God and my King. We thank you for who you are. All the glory and honor belong to you. We exalt your name, my God. We lift your name higher. We honor your name. Your name will be known among the nation. Your name will be known all over the world. You are Jehovah Shalom, Jehovah Nidhi, Elohim Adonai. Tunakushukuru tena kwa siku ya leo Baba. Baba, ulisema kwenye kitabu chako cha Second Chronicles 7:14, if my people who call by your name will humble themselves and seek your face and turn away from the wicked way, and who will forgive us, O God, and who will heal us, heal our land, my God, my King. We repent this evening, my God, my King. Tunatubu kwa ajili yetu Baba, tunatubu kwa ajili ya kanisa hili, tunatubu kwa ajili ya watoto wetu na familia zetu Baba, tunatubu kwa ajili ya watakatifu wengine Baba. Tunaomba tutakase Baba, we turn away from our wicked way, O God. Tunaomba moyo wa unyenyekevu jioni ya leo Baba. Yamkini kuna ambayo tumenena Baba, yamkini tuna ambayo tumefikiria mambo sivyo Baba. Oh my God, my King, tutakase Mungu wetu. You say in your way, O God, without holy no one can see you, my God, my King. Tunatubu jioni ya leo, tunaomba tutakase our thoughts, our action, our attitude, our behavior, my God. Tutakase Baba, kuanzia kichwa mpaka miguu, tuoshe kwa damu ya Yesu Baba. Make us holy again. You are a holy God. Wewe ni mtakatifu Baba. Tutakase Baba. We stand between the gap to ask forgiveness, O God, for this church, for our children, for our family, for other believers all over the world, my God, my King. Tunaomba moyo unyenyekevu, tunapinga ujuaji, tunapinga kukuzoea, tunapinga pride ndani yetu, tunakataa division katikati yetu, katika kanisa, tunakemea spirit ya division katika jina letu. Tunaomba single mind, tunaomba umoja wa kiroho Baba, oneness in the name of Jesus. Mapepo ya division tunakukemea, una nafasi katika nyumba hii, tunakupinga katikati yetu na Bwana akukemee, umeshindwa shetani na Bwana akukemee katika jina la Yesu. Division, ujuaji, tunakupinga. Pride, tunakupinga katika jina la Yesu. Destruction spirit, tunakukataa katika jina la Yesu. Una nafasi katikati yetu katika jina la Yesu. Oh my God, my King. Hata Yesu aliombea sana umoja Baba, tunaomba umoja katikati yetu Baba. Oh my God, tusaidie, hatuwezi bila wewe. Roho wako Mtakatifu tunaomba, Roho Mtakatifu tuongoze, hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho wako ndio anayetuongoza. Holy Spirit, tunaomba fia ndani ya mioyo yetu. Ulisema kwenye Jeremiah 32:40, you say you put fear in your heart and the fear is not going to depart from us, O God, and the fear of God is pleasing you, O my God. Tukua na fia yako ni kukuplease wewe, and to run away from sin. Mungu tusaidie, fia yako kijaa ndani yetu Baba, hatutakosa division katikati yetu. Fia yako kijaa ndani yetu Baba, hatutarudi kwenye dhambi, bali tutakukimbilia wewe na kukuomba na kujinyenyekeza chini ya mikono yako Baba, kwa kuwa msaada wetu unatoka kwako Baba. You are our help, O God. We look up on the mountain, O God. Our help comes from you, my God, my King. Wewe ndio msaada wetu, ndio kimbilio letu Baba. In you, O God, we have everything we need. In you, O God, O God, my King is safe with you. Ulisema itamfainisha nini mtu who gain the whole world and lose our soul, my God. We refuse to lose our soul.
familia zetu. Baba, tuna claim salvation. Baba, tuna claim kuwa delivered. Whatever is going on in this church, oh God, we pray for delivery. Oh my God, my King, we rebuke one stronghold among us. We rebuke any chain. Oh, Lisema, you shall know the truth, and the truth will set you free, and will free indeed. Will be free indeed, my God. I pray for freedom. Freedom to worship you. Freedom to do your work. Freedom among us, oh God. Freedom from you. Peace in the past, your understanding. Joy, your salvation, my God, my King. To sign here, Baba. What you can say to you, Moja, Baba. I pray for our mind. The mind. You say sound the mind of Christ. This very mind of Christ. The mind that in Christ Jesus to be yes. Like any other in the mind. Like any mind of my heart. Like any mind of my corpo physically, but spiritually is not. In the name of Jesus, I put it in our feet. I put it in obedience of Christ. Mind of my heart to live. I pray for peace. Peace of God. Peace in the person who understands it. I put it in the mind of a people. Kuleta division katikati yetu, kuleta kila kitu ambacho kupendezi, na kemea mapepo ina yote ya destruction yaliyotumwa, mapepo ya kuleta kutokuelewana, mafarakano, na kukemea, na mwana kukemea katika jina la Yesu, mapepo yote yaliyotumwa kutufanya tusifocus kwako, my God, my King, na kemea spirit ya kutokufocus kwako. I pray that your mind will focus on you, our mind will look upon you. I pray for hunger and desire of things of God, that the things of the world of God. Nakemea spirit ya kufanya watu wapoe kiroho. Nakemea backsliding spirit. Spirit ya kupoa kiroho. Nakemea katika jina la Yesu. Ulisema in the last days, oh my God, wengi watakataa imani. The love of men will walk cold in the last days. Tunakataa kuwa kukodi. Tunapinga katika jina la Yesu kuwa kukodi. Oh my God, my King, I pray for revival in your soul, God. I pray that you touch us and change us, oh God. Change our heart, my God, my King. Oh Jesus, Jesus, ulisema baba kwenye neno lako kwamba wengi watasema midomoni kwamba nakupenda, lakini mioyo yako mbali na wewe baba. Tusaidie mioyo yetu jioni ya leo baba, mioyo yetu ibadilike. Oh, pure heart, my God, my King. Change our heart, tukusongelee tu karibu na wewe, tuwe na moyo unaokupendeza baba, moyo unaokupenda kikweli kweli baba, sio maneno tu baba. Tusaidie, my God, my King. Jesus, Ramasuri makilimo, uri ya masika linikia mahaya, uri kisilimo kurimiki, ilimo siki ramakuri makia mahaya, uri ya masia, nakemea kila addiction mbalimbali ya mandasi, kila addiction ambazo tuzijui, tunazipinga katikati yetu, maaddiction, ma stronghold, tunayakemea katikati yetu baba, set your people free, set your people free, break every yoke. Break every chain, katika jina la Yesu, my God, my King. Deliver your people, God. Whatever they go through, wengine wanaumwa, wengine wanataka kazi, wengine wanahitaji wake, wengine wana mahitaji mbalimbali, kazi nzuri. Whatever it is, wengine wanahitaji makaratasi, baba. Oh my God, my King, remember your people this evening. Wakumbuke watu wako, baba. Oh Jesus, only you can do it, oh God. Nobody else, oh God. You say no when there's nothing impossible. If we pray by faith, my God, my King, where we can go, you go for us. Where we can fight, you fight for us, oh God. Because the battle is not yours, it's yours. Fight for your people, whatever they go through, my God, my King, we're beginning here. Oh my God, we shall to position for the victory. You have already positioned us on victory. We have to wake up for a failure, my God. You always want there to be a victoria. I speak in victory. Victory, whatever we go through, my God, my King. I speak in victory in your mind. I speak in victory in your life. Victory, victory in the name of Jesus. Oh, we always want to take care of mema. Unatuwazia mema. Whatever we go through, my God, you always love us. You always wish us well, oh God. Wakini zetu wenyewe tuwezi, lakini kwa msaada wako inawezekana baba. Oh, I believe, oh God, utaponya watu wako jioni ya leo baba. Kwani Mungu unaponya magonjwa yote baba. Utawasaidia hata wale ambao wanajiona wiki, wafanye wa strong tena baba, katika jina la Yesu. Hudumia watu wako baba.
Jesus. Ponya magonjwa yote. Oh my God. Oria masuli nikili mohoi mahaya. Ini mukusika la makoni makaya. Hey. Orika sili mokoshiri makai mahaya. Shatanu meshindwa. You are undefeated. You have already defeated. 2,000 years ago. You have already defeated. Umeshindwa kwa watu wa Mungu. Umeshindwa kuwafanya wao slevu. Slevu usini umeshindwa katika jina la Yesu. Oh my God, we thank you. We thank you in the advice what you're going to do. Unisema tukushukuru. Unisema rejoice. And to give thanks in everything, my God, my King. Kiwa kizuri, kiwa kibaya. Tunakushukuru Baba. Wakua at the end of it. Kama to kill and to lose the heart. Wewe utatuwezesha. Wewe utatusimamisha tena Baba. Katika jina la Yesu. Oria masuli nikili makili. Urika sini mahaya masuli. Urika sikia. Hey! Olivi kisili mokosha karama kalima haya. Ini muku sikirini kisila. Ulima sikirima. Ole mesi. Ika limosi. Yesu mwana wa Mungu. Jesus, Jesus. King of glory. Tunakushukuru Baba. Tunaomba tukiamini kwamba utafanya kwa muda wako wa uchana wala uwali Baba. And all the glory and honor belong to you. You don't share glory. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Sante baba yetu. Sante Mungu wetu. Sante kimbilio letu. Sante uzima wetu. Sante faraja yetu. Asante ngome yetu. Tunakutegemea wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna mwema kama wewe. Hakuna anayetupenda kama wewe. Hakuna anayejishughulisha na maisha yetu kama wewe. Tunaendelea kujikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunamkabidhi kila mmoja wetu mahali hapa katika jina la Yesu. Tunakabidhi mahitaji yetu katika jina la Yesu. Wewe uliye mchungaji mwema, maneno yako yanasema, you are a good shepherd. Katika jina la Yesu, we surrender to you, O God. We surrender to your will. We surrender to your plan. We surrender, we surrender, we surrender again. In the mighty name of Jesus, we surrender again to your will. Katika jina la Yesu, tunaenda kinyume na kila kinachotupinga. Kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunavunja na kuharibu kazi za shetani. Tunakwenda kinyume hata kwa maneno ambayo tumeyatamka sisi wenyewe, ambayo hayaendani na mapenzi yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, haleluya. Katika jina la Yesu, tunaumba kwa upya katika jina la Yesu. Tunatembea kwa upya katika jina la Yesu. Tunanena aliyo mapya katika jina la Yesu. We pray for our mind in the name of Jesus, because our mind is the weapon that you have given us, oh God. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, we surrender our minds. We surrender in the mighty name of Jesus. My God, kama Gladys alivyoomba alisema kwamba you positioned us already to the victory in the name of Jesus. We come and align ourselves with the victory that you already won in the mighty name of Jesus. Okatanda rabakumba yeketende rabakusakaya torobokumbi nibakuta yakasakaya uramande rabakusikaya tana makaya yiseketende jina Yesu rakaya katika jina Yesu kumba yanda rabakasa katika jina Yesu tunaangusha kila ngome, tunaangusha kila ngome za yule adui, tunaenda kinyume na kila mishale ya yule adui kwa jina Yesu. No weapon from against us will prosper in the mighty name of Jesus. Adui zetu atakuja kwa njia moja, utawasambaratisha kwa njia saba in the mighty name of Jesus. Maneno yako yanasema ya kwamba ni nini kitatutenga na upendo wako? Si magonjwa, si uchawi, hallelujah. Si uovu wa namna yote, katika jina la Yesu. Hera barara masoya. Hera ramandela makumba ya ndaraba. Hira ramakuri ya maseke na mahosha. Hala makuri ya makata na makasia. Hira makuri ya ndaraba kona masoko roho. Sherebari ya kandoro mokora mayan tenebele na Solo mokora mayan tenebele
haya katika jina la Yesu. Kila kinachotusumbua kwa jina la Yesu, kila kinachotuletea confusion kwa jina la Yesu, eraka saka, every stronghold in the name of Jesus, haya haleluya kasha rebrobo kumba yandara masoko roboko nama rena masikereni yandara makuria na makaya katika jina la Yesu. Sasa tunakwenda kuomba uponyaji, uponyaji katika jina la Yesu, kwa wale wanaohitaji uponyaji ya jioni ya leo kwa jina la Yesu, wale wanaotuangalia kupitia Facebook live, in the mighty name of Jesus we send the power of the Holy Ghost. Maneno yako nasema you have sent power to heal us, my God, in the mighty name of Jesus we send healing power to your people right now, the one that they need healing in the name of Jesus, for the one that is on the way to get to the hospital because of the headache, in the mighty name of Jesus, hey shakata makaya tunavunja roho ya kifo, tunakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia era sakamando kosa, achia roho shaka ya mama haya, Jesus, I say Jesus, I say Jesus, the name above all names, the name, the name, the name, the name, your name is Jesus, Emmanuel, God with us, in the name of Jesus, in the name of Jesus, when we call that name, when we call that name healing, when we call that name angels, when we call that name, hallelujah, Jesus. Mama Kiragu can come and join us as we finish this last part of our prayer. I'm going to ask everybody to stand. Everybody stand. Everybody stand, everybody stand. Mama Kiragu is going to finish this last part before we close. In the name of Jesus Christ, we come before you once again unto you, Lord Jehovah. We want to say thank you because of the victory of today, Lord Jehovah. Because there is victory in the house of God, Lord Jehovah. There is a mighty move of God. We worship you for the victory in our body. We worship you for the healing that you have given our body, Lord Jehovah. We worship you for the mighty victory. We worship you for that victory, Lord Jehovah, in our children, in the body of Jesus Christ, Lord Jehovah, victory over the sin, Lord Jehovah, victory over the death, Lord Jehovah, victory over all the works of the enemy, Lord Jehovah, my Father, and we declare we are moving in a mighty way, Lord Jehovah, because if God is for us, who can be against us, Lord Koromomo Zanda, Ramama Zanda, we worship you, the one who is able to do abundantly, exceedingly, much more than what we can imagine. Through the power that works in us, Lord Jehovah, we plead the blood of Jesus Christ, Lord Jehovah, in this sanctuary, Lord Jehovah. We plead the blood of Jesus Christ, Lord Jehovah, in our walk, Lord Jehovah, in our families, in our children, Lord Jehovah, in the NBC family, Lord Jehovah, my Father. We break every yoke of the enemy. We break every enmity. We break every evil, Lord Jehovah. We break every all the powers of the darkness, Lord Jehovah. And we declare, Lord Jehovah, that we shall grow premature, surely, Lord Jehovah, to our Jesus Christ, Lord Jehovah. We shall not look the people's backs in the eye, Lord Jehovah, what is in other people's eye, Lord Jehovah, but we shall look the lock in our life, Lord Jehovah, break the lock in our life, Lord Jehovah, break the sin in our life, Lord Jehovah, break everything that is not of God, Lord Jehovah. Isaiah said, Lord Jehovah, I am here to be used of you, Lord Jehovah, but I am a man of unclean lips, Lord Jehovah. We are men and women of unclean lips, Lord Jehovah. Oh, what you come from our mouth sometimes does not glorify you, Lord Jehovah. And you touch Isaiah with a shackle, Lord Jehovah. You burn every work of the enemy. Touch our tongues with a shackle, Lord Jehovah. Burn all the work of the enemy. Touch our mind, Lord Jehovah, with a shackle, Lord Jehovah. Burn all the work of the enemy. Touch
touch everything that is not of God, O Jehovah. We cannot be the intercessors for the nation, O Jehovah. We cannot, my Father, unless, Lord Jehovah, you are born again in our spirit, O Jehovah. My God, today we are praying to be born again, O Jehovah. The things of the old, O Jehovah, that have been selected in ourselves, O Jehovah. We crucify them with Christ, O Jehovah. We nail the nation sin on the cross, O Jehovah. We nail the gossip on the cross. We nail the division on the cross. We nail every demon with name on the cross, O Jehovah. We cannot abuse of you, Lord Jehovah. When we see ourselves, Lord Jehovah, the way you see us, Lord Jehovah, the word of God is a mirror to our life, Lord Jehovah. Let the word of God, my Father, reflect us, Lord Jehovah, my Father. Transform us, Lord Jehovah, to the image God you have called us, Lord Jehovah. We have transformed ourselves, Lord Jehovah, in the standard of this world, Lord Jehovah, so that we can be like them, Lord Jehovah. Today we are praying for the distinct, Lord Jehovah, between the people of God and the world, Lord Jehovah, my Father, that we shall bear fruit, Lord Jehovah. We shall bear the fruit of repentance, like Karamama Sanda. Tonight we depend on our own sin. We depend on the sin of our spam. We depend on the sin of our children, Lord Jehovah. We depend on the sin of the nation, Lord Jehovah, my Father. That God, we shall be the people that you have called us to stand between the gap, Lord Jehovah. When you have done with us, Lord Jehovah, start with us, Lord Jehovah. Start with our individual life, Lord Jehovah. Such our heart, Lord Jehovah. Such our mind, like Karama Mazana. Cleanse us, Lord Jehovah. And make us a people you have called us, Lord Jehovah, to stand between the gap, Lord Jehovah. To call upon your name, like Karama Mazana. That when you lift our hands, Lord Jehovah, you shall hear from heaven, Lord Jehovah. We surrender ourselves unto you, Lord Jehovah. We are in the potter's house, Lord Jehovah. Break us, Lord Jehovah. Break us, Lord Jehovah. Broke those pieces, Lord Jehovah, my Father. And God, make those pieces, Lord Jehovah. And you were, Lord Jehovah. Break every yoke, Lord Jehovah. Break those pieces that's not giving, Lord Jehovah. Glory, Lord Jehovah. And mold us afresh, Lord Jehovah. Our own lusciousness, Lord Jehovah. And just like a few the eyes, Lord Jehovah. In your eyes, Lord Jehovah. You told Job, Lord Jehovah, that his own lusciousness, Lord Jehovah, and the sting before him, Lord Jehovah, and our own lusciousness, Lord Jehovah, the lusciousness we declare, Lord Jehovah, and just like a few the lights before you. That's why we are praying, Lord Jehovah, cleanse us, Lord Jehovah, that you shall see the lusciousness of Jesus Christ, Lord Jehovah, in our life, Lord Jehovah. We shall see, Lord Jehovah, a people you are called, Lord Jehovah, a holy priest, Lord Jehovah, a people shall stand between the gap, Lord Jehovah, a people shall come in the nation, Lord Jehovah. Our people shall, my Father, cause the deliverance of many, Lord Jehovah. That's why tonight we need to be delivered. That's why we need to be changed, Lord Jehovah. That's why tonight, Lord Jehovah, we need you. We need you in our life. We need you for the work of you, Lord Jehovah. Because the Bible says, Lord Jehovah, those who think they are standing, Lord Jehovah, they shake themselves, Lord Jehovah, yet they fall, Lord Jehovah. We need you, Lord Jehovah. Holy Spirit, take us, Lord Jehovah. Teach us, Lord Jehovah, that we walk under the anointing. Deal with the things that we call weakness, Lord Jehovah. Yet they are not weakness. They are sin that you have been holding for a long time. Deal with them, Lord Jehovah. They might be sweet, Lord Jehovah, in our life, Lord Jehovah. We break those sin, Lord Jehovah. Because without lusciousness, Lord Jehovah, no soul shall see God, Lord Jehovah. Bitterness in our heart, Lord Jehovah. Those bitterness, Lord Jehovah, they hinder us to move to your way, Lord Jehovah. Break those bitterness, Lord Jehovah. Pour the happy one in the heart, Lord Jehovah. We need you, Lord Jehovah. Another time, Lord Jehovah. Not blind men say, Lord Jehovah, that I cannot see, Lord Jehovah. I see things like that. My God, they are not clear, Lord Jehovah. Touch us again. Remove every fear in our life, Lord Jehovah. That we shall can see you, Lord Jehovah. That we can hear you, Lord Jehovah. Take every word in our ear. That we can hear you, Lord Jehovah. That we can walk prophetically, Lord Jehovah. That when we take those words, Lord Jehovah, we can hear you, Lord Jehovah. My God, Karama Mazando, my Redeemer, O
koromo mozanda, rakarama mazanda. Move in a special way, Lord Jehovah. We build your own church, Lord Jehovah. The church you have built, Lord Jehovah. The houses you have built, Lord Jehovah. They cannot stand, Lord Jehovah. That's why we need you. We build us, Lord Jehovah. Build your own church, Lord Jehovah. Which the gates of hell shall never prevail. Rakarama mazando. We worship you. As we are going home, we are pleading the blood of Jesus Christ to our cast, to our Lord, to our spouse, Lord Jehovah, to our work, Lord Jehovah. We declare the masses of God. We declare wisdom and favor. We declare 2018 that we shall see you, Lord Jehovah, coming in our life, Lord Jehovah, doing great things, Lord Jehovah, than know even what we have never thought, Lord Jehovah, because the Bible says that the things you have kept for the righteous, Lord Jehovah, they have never entered in their door. Even their eyes, they have never seen in this life. They are things that you have kept for us in the MBC. You have kept us as an individual, as a family, Lord Jehovah. They have never entered in our door. Their eyes, they have never seen. We have never meditated about them, Lord Jehovah. But God, we are praying, Lord Jehovah. Bring to us, Lord Jehovah. We worship you. We pray for the anointing. We pray for the revelation of your word. We pray for the seal of your word, Lord Jehovah. We pray for what God you have called us, Lord Jehovah. Make us what you called us, Lord Jehovah. Before the foundation of the earth, we worship you. We honor you, Lord Jehovah. Even when they are coming in the NBC, Lord Jehovah, now they shall grow in the fear of the Lord. Now the purpose of our unity, Lord Jehovah, shall excel, Lord Jehovah. Too many, Lord Jehovah, and many people shall say, these are the people that are Christ-like, Lord Jehovah. They are called by the name of the Lord. Help us, Lord Jehovah, and we worship you. And it is in Jesus' name we pray. God will speak to you through your dreams. Because some of us, when he used prophets, because there's a lot of lying prophets, tunashindwa kujua which one is a true one. So there's some of us, there's some things that God wants to speak to you in this season. Because the season to come will depend on the thing that he will talk to you in this season. So we have to pay attention. There are the things that will not happen to us if we pay attention to our dreams now, not later, now. There's some directions God will give to us through dreams. So pay attention to your own dreams. And some of us, we will experience a rebuke from the Lord to our dreams. Jesus. Come on. Because the Lord loves us too much that he will not afford to lose us. Come on. Just easily. Jesus. Why? Because he invests a lot in you and me. So he will speak to us through dreams very strongly. Strongly. I hear that because he loves you. Hallelujah. Lord Jesus. Lord Jesus. Holy Spirit. Thank you. Bless you. Holy Spirit. Holy Spirit. Rasulallah. Thank you.
Baba Mungu, na inua macho yangu kwako Baba, Baba Mungu. Macho yangu kwako Baba, imba tena, Baba Mungu nainua macho yangu kwako Baba. Utazame moyo wangu, mana wewe ni uzima. Utazame, utazame moyo kwako.
kwenda kumtolea Bwana matoleo yetu. Thank you so much. God bless you. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza yeah. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza yeah. Yeah, baba, kuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama Thank you.